Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena nizidi kupasha matukio kamili ya filamu ya Sultana iwapo ni tarehe 14 Julai. Ile zawadi Bisalama alikuwa anamwambia Sultana anaweza kumpa ni ule mkufu alimwambia kwamba atampa wakati mwafaka ukifika. Tunamuona akimfalisha akijiambia moyoni kwamba ni kama hawa wamesahau aliyowafanyia. Na Sultana anaweza kumuuliza mama ana kina nani, anamwambia huu ndio mwafaka wako wakuvalia huu mkufu. Mwanangu usijali. Naye mwenzele nakikuwa amekuja kwa meja kumuomba msamaha ili kaka aweze kurejea kazini. Na pia tunamuona Bida akiweza kuondoka ile nyumbani kwa meja na kurudi nyumbani, kwa maana Fatima aliweza kumwangiza arudi nyumbani baada ya kujua kwamba jeje maybe ameweza kukwaza kasi. Bi huwa na wasiwasi mkubwa mahali meja ameweza kuwa amekwenda, na anaweza kumwambia Asia amletee maji, lakini Asia kumletea maji anaweza kumkosa na kuanza kuwaza kwamba maybe Bi huwa ameenda kula kwa Bisalama. Anaanza kusema lazima kuwa na kati ya kufanya plan B ili siri kijulikana kuwa na mahali pa kwenda, kwa sababu ajui meja ataweza kumfanyia nini. Sada naye anachukua ile fursa ambapo meja na Bi huwa wako kwa chumba chao na anaenda kutafuta title deed, lakini anapata kuwa na Bi Asia, na Asia akimuuliza anafanya nini hapo, anaweza jitetea kwamba maybe alikuwa ametumwa na Bi huwa kuja kuzima AC, lakini Bi Asia anamwambia kwamba hakuna AC kule nyumba. Sada anaweza kumwambia hii si kazi yako kujua chini ninafanya hapa, wewe shughulikana yako na keep on your lane. Naye kuna tamuona akijiambia kwamba iwapo jeje ataweza kukosa ile kazi, lazima atafute mahali pengine pa kuishi, maana anajua hawezi kaa pale na ule hasira zake meja ambazo zitaweza kumpata iwapo jeje ataweza kufutwa kazi. Kipindi maweza kuwa hivyo, asanteni sana, Mungu awabariki.